Mwraigwensi ya Kenya Dr. William Samoei Ruto ni gaga ndereire kubaliera wa Kenya chira na mwono abasaye na wigabali mibeke meligie chae unanachie kubainekelia alia waga netilio kwekendereria Mwosike Ruto ni ganyar kubaga kwa ya kwa naigasi county ya Muranga chinga kia lingeko igora chip project au chama gendero asanya rakoba kwa kualika nikwa na waraiwe chinseme choka tiabo haba waziri habu wanyara kwa kago chora. Sasa tuko na barasa mpya la waziri, la mawaziri. Si nimeunda hii watu? Na nimesema sasa hakuna haja ya kubaguana tena. Waja kila mtu wakuja hapa ndani ya kati ndani ya serikali. Wale walikuwa na nje huko wakisema maneno, wakuja waseme maneno wakiwa ndani. Wale walikuwa naita mimi Sakayo wakiwa nje, wakuja hapa tukue Sakayo pamoja. Si wakuja hapa tukue Sakayo pamoja? Kwani ile pesa mimi natafuta ushuru? Mimi napeleka kwa shamba yangu. Sini ya kujenga barabara ya Kenya. Sini ya kuunda uchumi ya Kenya. Sasa nimewaambia badala ya kuongea mambo mingi ukiwa nje, kuja uongelee ukiwa hapa ndani. Ndio tutafute ushuru pamoja. Tulipe madeni pamoja. Tupange maendeleo pamoja. Mimi nauliza nyinyi watu wa Njonyoshege, mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono watu wa Ndonyoshege. So mnasema niunganishe hii Kenya. Ikae pamoja. Tutembee pamoja. Tushinde pamoja. Nyinyi mnajua tulisimama hapa. Na tulisema mama mboga jameni atafanya kazi mahali kuna heshima. Na mahali kuna stima. Na mahali kuna maji. Na mahali kuna usafi. Sasa hapa nimeweka milioni 50. Ya kujenga soko ya Ndonyoshege. Neguo, si tulikubaliana mama mboga pia biashara yake ni ya muhimu. Na vile vile, sio hii soko peke yake tunajenga Muranga, tunajenga soko 20 mpya hapa Muranga County. Na tumeweka pesa zaidi ya bilioni 1.5 kufanya hiyo kazi. Waziri Alice Wahome ambaye anatoka hapa Muranga. Yeye ndio nimempatia hii kazi asimamie. Neguo. Huyu mama huyu. Eh? Sindio? Huyu mama anaweza ama hawezi jameni? Si anaweza huyu mama? Na anajenga soko 400 kama hii Kenya mzima. Tunataka kubadilisha hii sura ya Kenya ikae chonjo. Ama namna gani watu wa Muranga? Si namna hiyo?